kipasoda hamna. Kipasoda ndo kafanyaje? Haya mambo yananizidi yani, hali yangu inazidi kuwa mbaya, nadhalilika. Hem, niambie shida nini? Mbona unamwaga mauno tu muda wote? Ah, hebu nisaidie mama. Na sio kawaida yako. Mimi ninavyokujua wewe ni mtu ambaye upo kawaida kama nilivyokuwa mimi. Lakini nitakutangaza, unamwaga mauno muda wote hadharani. Ah, yule bwana katesa bwana. Eh? Ah, yule jamaa mpyo tari. Amekuweza? Ah, yule kaniweza. Safi sana. Eh. Sasa uniambii kimbe ni balaa. Kimbe balaa yule bwana kumu kwa sababu nilifanyia. Alichoniambia bwana. Anambia bwana wewe ni balaa. Naweza kukujua, naweza kukujua. Ah, usizuie. Usizuie sasa bwana. Wewe niache kama nilivyo. Basi rudi katika hali yako kawaida ndugu yangu. Unaona kama unateseka? Maskini nateseka. Niambie ukweli, shida nini? Shida bwana. Nilitembea na mke wali pana. Nilipotembea naye yule bwana ndo akasema kuonyesha. Nikakuonyesha. Nilipotembea na mke wake akaniambia kwamba ili ndani ukitaka kupona wewe unatakiwa ukamwambie rafiki yako wa karibu, mwambie ukweli kwamba umetembea na mke wangu. Ndio hivi bwana. Ndio kwa ubadili. Sijui kafanya nini yule bwana. Sijui alibadili, sijui kafanya kitu gani. Basi ndio hivi na mimi na makosa? Hauna makosa basi. How did he do it? Jagul! Oya, tuonje huyu. Ananifanya mpaka naongea Kiingereza vyangu vya kuzungumza na mawaziri. Tuonje huyu takataka. Wewe nisikuone hapa. Masantula, ulichokifanya wewe ni sawasawa Mwajuma kipindi kile. Unaelewa? Mvua inanyesha kubwa alafu yeye anajikinga na chujio. Ndio sawasawa na wewe. Masantula, akili zako hazina akili. Ha? Akili zako hazina akili. Ila kwa kweli. Simi lenyendo ile inashusha mzigo sijui. Naonekana ameshashusha magari. Mimi mbona gari yangu haipo jamani? Eh? Au ndio ameshanitapeli? Eh? Mbona vipi? Mbona unalia? Ndugu yangu mko jani. Mimi akizia gari kwenye mitandao. Wakaniambia ndani ya wiki mbili gari yako utapata. Nikiwapigia simu ananiambia, "Oh, gari yako iko kwenye maji inakuja. Gari yako kwenye maji inakuja." Gari sinakuja, sinarudi. Sinapakua, sinarudi. Ye! Ah ah. Yaani wewe ulitakiwa uagize gari na kimomomota ndio akali kwa kuagizisha magari kutoka Japan, Singapore pamoja na Dubai. Ndani ya siku 45 tu gari yako ishafika. Ye! Wako wapi hao kimomwe? Wako Magomeni mapipa pale. Ndio ofisi zao zilipo. Unapewa na mkataba. Uzuri unaweza ukalipa hata kwa awamu mbili. Wewe ndio ofisini ukaone bwana. Tendad migo migo. Kimomwe Motors. Save time. Ajamaliza. Kati ya kwenda kumtembelea ndugu yako akiwa jela na kwenda kutembelea kaburi la ndugu yako, kipi bora? Bora mzungu. We, mbwa. Basi una kanyumba udongo? Hey. Mimi naenda kisimani mwanangu. Naenda kisimani ndo zangu tano. Mimi nakishusha kile leo. Unalala fito nje, wallahi nakwambia. Pale nje tuna kichanja, nakikata kile. Lakini sio tulivyokubaliana. Sio tulivyokubaliana. Mimi naacha bwana 2000 babu. Huyu 2000 mwaka mtu nichukue mimi. Hivyo vitu sio mwanangu, sisi tuna watoto. Unaelewa bwana? Mimi na watoto mwanangu nyumbani na mke. Hata ninapochukulia hivyo kawaida kwa sababu unatengeza simu tu umekakanya koka sanamu sio fresh mwa kwenye frame pale babu. Mimi sina frame babu. Uwe una huruma mwanangu, pepela yake. Mpe mtu kiasi chake, nguvu yake. Mungu nyingi jenda kwe, kampe baba kwe yoye life. Kampe baba kwe utakwa msada. Hila ndacho kifanya mwanangu, ya kukatua. Usungi nita kumenya mwanangu, saba. Tusendele kuongea, minta kukatua hila kanayo.